nimesimama. Nimesimama kura na watu ambao wako na pesa. Nimesimama kura na matajiri. Lakini msiangalie utajiri, angalieni uongozi. Tuko na watu ambao ni matajiri lakini hawezi kuja hapa wawasalimia hata na mkono. Tuko na watu matajiri ambao wamekuwa mamaneja wa makampuni kubwa kubwa, lakini hata stima zaingia kwa nyumba zao hapa nyumbani. Ukweli ama wengo? Mimi naambiwa ati hapa ndio kwa kina Fernandez baraza, lakini stima inakuja inaingia kwa boma yao, lakini jirani yake hata ana stima. Sasa huyo ni kiongozi? Huyo ni mtu mnaweza patia kura? Mimi nawaomba bana, msiangalie jirani, angalie ni kiongozi. Kiongozi ni kiongozi wa kitaifa, na huyo kiongozi ni Cleophas Malala. Nataka dunia nzima isikie kwamba tuko leo hapa kwa boma ya kina Fernandez baraza, lakini nyinyi mnasema governor ni nani? Governor ni nani? Tumemwambia akitaka kura ya ugavana, miaka 17 amekuwa manager, akuje atuonyeshe ni kijana gani hapa aliandika kazi akiwa kule Ketwako. Sababu wewe uwezi kuja tu umekuwa umepotelea huko nje, baada ya miaka 20 unakuja unasema nipigie kura mimi manager ya nani bwana?